daraja kuliko kuta jem jem sitem ukitaka maji shati umirame bora kujenga daraja kuliko kuta nikipata nauli mjini nitakufa yeah njombi yeah yeah njomba yeah pole sana mjomba na kibarua kizito kutaka dunia kuwa kijiji. Hongera. Kile kitikio cha globalization kimeimbwa vizuri sana. Yapo hakijakaririwa. Nasikia wageni wamefurahi sana kusikia sauti yako. Tena wanafurahishwa na ule ubeti wa mwisho uliouongeza. Wambio zetu tokea uhuru mpaka hapa tulipo.